kumekuwa kuna mchezo hapa. Mchezo ambao mtu akishaanza kuchangia anataka kujifananisha na waganga wa kienyeji. Why? Siku za nyuma hapa nataka niwaambie ndugu zangu wa bunge, hakukuwa na hospitali hata moja. Mlikuwa mnatumia tiba asili, tiba mbadala. Leo hii kila atakayefanya makosa, jana askari polisi hapa, askari wa magereza, askari wa jeshi, mmewafananisha kwamba akikosa kazi wataenda kwa waganga wa kienyeji, watakuwa waganga wa kienyeji. Hii ni biashara kweli mnafanya hapa? Ndio mlicho kilichowaleta kuwachangia? Jaribuni kubadilisha. Uganga wa kienyeji ni fani kama fani nyingine. Msiwaeke waganga kama watu dhaifu sana. Nilioko hapa na hospitali Nairobi, natibu watu kwa ulazimishi kumtibu mtu. Mtu anakuja kwa kupenda kwake. Nyinyi mnakuja kututolea mifano hapa. Wakati wa uchaguzi mko milangoni kwetu. Inakuaje? Inakuaje? Wakati wa uchaguzi mko milangoni kwetu. Leo hapa mnakuwa ndio watu wa kuwatolea mifano waganga wa kienyeji. Kwa nini? Msiwadharau watu ambao si usiku mnakuwa mko majumbani kwao. Shangaa. Mimi ni makamu wa mwenyekiti wa baraza la tiba asili, tiba mbadala Tanzania. Hatuwezi kukaa hata siku moja tukaja tukasema ni namna gani tunaweza kutatua tatizo la tiba asili, tiba mbadala. Badala ya kuachaja kwamba hospitali zenu zinakosa dawa, nyinyi mnaona fani kutaja waganga wa kienyeji na wasaidia. Hivi nyinyi hakuna aliyekwenda kutibiwa hapa? Msiseme haya mambo kinini hapa. Naomba kuanzia leo msitufananishe, mkichangia changieni hoja zenu. Msiwafananishe watu ambao siku usiku mko majumbani kwao mnakwenda kutibiwa. Mheshimiwa mwenyekiti. Aya, amepita jamani, amepita.